ni calme tous les jours. Kuna kwa watu hivi tu, heureusement chaviona. Eh wewe. Atuka tuna kwa watu hivi. Mm. Umenita urgence. Nimekuwa niko mkazi, ndio mimi nasema baba kumesema famu kia pe. Nimeacha mashine avee, ndarudia tu na viko pale pale mimi naendelesha. Mimi nimeliwaza nikasema kuna watu wanapendana. Tunaomba kuambiana ukweli. Na njoo kwa kaya maana. Paske kweli sasa unaisikilia kwa mwingine inalumaka sana. Effectivement. Surprise. Nisha informe na wazazi kama dapé de jour tunaweza kuona mlango. Usiniambie. Oh. Oui. Wow. Hai kutena vya kuficha na ukazi wako unaniambia puke nipate promotion ya yule ifoni kwa na mwanamke. Okay, na sense ya responsibility. Ah, merci sana kwa mashauri yako. Eh oui. C'est bon, merci. Vraiment mie nilipenda kupati parcours yangu ya ba fiancé mimi nishatoka nabo, je pense que on a une bizarre kila siku. Comment est-ce que uko peke iko sona ni trompe aka mimi nakwambia hapana niko tu na wewe peke. Ile ni juu ya nini? Ni juu ile ya kuona ke nilikuwa hapa na nikingana na soma na nikingana mwe kama mjumbe antuka hiyo ni hivi ya kunisolicite kunioa bila sasa mali. Mata naiko ma 4e des humanités. Eh, mama mimi kuna neema yangu. Ah, uko na neema. Unamaliza masomo na ungana ni chungu. Kia mtu kila mchungaka je kumpura. Ukapataka fiancé, nikapata fiancé mwenye kaniambia, bwana yeye vraiment kuna besoin tu kwa munani afamia akasema ni ango mbele sana, ifo ni some ni kingali mdogo sana, ni kwa ntuka. Mimi antuka akasema bwana mimi yeye mafu, mimi ndamua tu vile atindilisha tu masomo mu nyumba. Aje, ukasemaka. Numero ya bwana ilikuwa na chunga tu mzali. Zawani. Kupara kabia kuprepare. Siku nye walikuwa wakia niona. Tuku na chunga tu, tunu na sezere ema. Bwani ya bafike, watisema watakia 14. Ile sezere, banani baka tuita. Njo vile kumepatikana aksida fasi fulani, wani kumekufa 15 personi. Kwendo na bebali faksida ni jamaa imekia niona washamuka please bwana wamekia jina la Yesu. Alo. Ile ilikuwa shoke ya kabambi sana nilipata maisha. Akakufa. Mpaka kufa. No, vous en faites pas beaucoup vitu vinafikia kamutu pour que ajipange na arudirie Mungu ajitie kwa Mungu. Ndio ndio. Eh. So na me reposa. Eh. Na kisi Mungu tena ni wa mzuri. Hata nitumea wapili naye. Ewa, wapili. Nile kulikuwa tu tuko tu muifia sae tu. Nja envie de rencontrer ule wapili. Ah, sinjo ule wapili nikendaka muona tu, nikenda muona tu kwake tu shongea ya kuongea, nikarudia vrema na mara nasema unae, iko nakuya kumbe siku fulani. Kutoka tu kwake ile majizuitere. Tunaishiwa wanasema njo vile sandiko fast fulani nyumba imelungula. Nyumba imelungula kufa utafiti kumbe ni kwake. Yes. Mtu amekufia mu nyumba, nyumba imelungula. Ule naye akakufaka. Wapili yule. Watatu. Kwa watu kuna toka na imarelasyo ya distansi. Antuka nasima make nisha pata wana wa itazini. Njo wana wa itazini. Tukongia tu watakia niyowa, watakia niyowa. Ewa ni. Siku ya kukuya. Ashe anve mefaa crash. Kwa wana anzua isike. Batu wamekufa. Deni wamepona. Tukenda ona. Aiku wata. Wawu. Waine. Njo watatu ule mwana. Ewa waine. Waina yake wabatu walikuwa tu hapa wa Bukavu. Mm. Ali akasema gesi iko na besoin de déménager huko juu tukiona tutaishi naye huko Goma. Eh. Na akatoka Bukavu kukuya akazama tena mbatu. Paka nikesho nikasema banduku Mungu njoo wapi wewe kuna nipitisha amo. Erezima Mungu amekuleta wewe njoo watano. Ndio maana nimesema ewe. Mungu akubariki. Mie watano. Njoo maana nikienda nduka tunatafuta kwa. Sasa make wote wenyewe ulipendana nao. Wote hakuna mwiko mmaisha. Njoo kisi, ewa, njoo kwenye istuari yavu ilishia pali. Mara hiyo hii mekata. Tumona? Mkarsi yote, watu waliko mwisha. Sikia, sikia kwanza. Mikoshi. Sasa, mie anatanda, nge kuomba, wende una pasteri ya kuombe. Jubatu tano, abezi fatana hivi na wako nakufa kuburi. Baisha ni sukula na kunisukula. Ile ilikuwa siku yao, unaona siku ya mtu kefika. Mtu mwanaweza weza inani. Si mienzo wa sita. Mienzo wa tano. Nisipende kufa hizi siku. Basi utakufa. Vrema sina ta programu ya kukufa hizi siku. Bali walikufa juu ilikuwa siku yao. Basi konsidanse gani. Mungu kabisa, baba.
kama umenituma hapa sina programu ya kukufa hapana Sabrina. Sabrina fezo pose. Tufanye kwanza pose tuone kama. Maiko na pastel niacha na. Nasi fashion pastel. Mwenye ndajiua pale. Ah kuna niko na dulere maisha. Hawezi jiua, hawezi jiua. Na mimi kuna woga ya kukufa. Makini nilifamba kuelezea maisha yangu wema. Ulifabia kueleza maisha yako. Shepesho shepesho pastel. Shentabandoni kwa. Na kutafutia pastel. Aone, aulize singa. Mbona kama si mama wasi kwa soko naenda. Sini kwambia niko mkazi ipo nifanye nani. Banjo mwe. Kukufa mwe. Mie kufa pana. Kukufa suwezi.